So vile mnajua kura za AU chairmanship iko karibu kupigwa. Candidates wetu mnawajua. So far saa hii hatuwezi sema tunajua mwenye atashinda. Lakini mwenye atashindwa tunamujua. Tayari tuko na yeye. Eh? Mwenye ashaanguka hizo kura tunajua ni nani. Tunaweza kosa kujua mshindi kabisa, lakini mshindwa tunamujua. So tumeamua raundi hii we will not take our heartbreaks international. Eh? Tumeumia na baba ya Fidel kuanzia 2007. Tukangangana na yeye 2013. 2017 nayo. Hii ya 2022 karibu wengine itupeleke depression straight. Tukakuwa wagonjwa. Eh? Ni drip ndio ilikuja kusaidia watu wengine na antidepressants. Hmm? Kwa sababu ya vile tunapenda baba ya Fidel. Eh? Zahii tumeamua ni kila mtu na baba yake. Sisi tunataka kusema raundi ya tutaandamana. Eh? Kama tumekuwa tukistressiwa hii miaka yote, tumeamua hatutapeleka stress yetu international. Eh? Tumeamua kwamba raundi hii tutakaa na mtu mwenye anakaa kushinda. Eh? Na ndio nimekuja kuamini saa hii, eh? Usilazimishe mtu akuwe na bahati. Usilazimishe. Eh? Nilikuwa nasikia, oh, sijui amelaniwa na baba yake, hawezi kuwa president, sijui hawezi kuwa nini. Na tulingangana tu na yeye. Usiwahi ngangana na laana. Kama kuna kitu usiwahi ngangana nayo ni laana. Eh? Usiwahi ngangana na laana. Kama mtu baba yake mwenye alimzaa, aliona ni vizuri ya mradi. Wewe unachukua roho yako, unaenda unapenda yeye. Kwanza karibu mimi nifariki kabisa. Eh? Nilisema hiyo chama tutabaki watu wa mwisho hata kama yeye mwenyewe atatoka. Tutabaki mimi na Aida. Hivyo ndo nilikuwa nimesema. Saa hii naji. Eh? Saa hii Adani ni mzuri kabisa. Adani ni mzuri. Eh? Imesemekana afadhali saa hii airport yetu ichenjiwe iitwe Swami na Ryan International Airport. Eh? Swami na Ryan Adani Airport. Nijikute tena nijikute. Nijikute. Eh? Tunasimama na Mahmoud Ali Yusuf. Mpaka mwisho. Na tumesema hatupendi mambo ya tribalism. We are Pan-Africanists. Hmm? Mambo sijui ya mtu wetu hiyo ng'ombe tulibewocha. Tumewajia wapumbavu. Eh? We are standing with our African country Djibouti. Eh? Uko kwanza Mahmoud ako multilingual. Anaweza tuelewa hata kama ni Kikisi. Eh? He will understand us. Hmm? Hatuwezi kuwa wapumbavu tena. Na mjue hatuandamani raundi hii. We are not taking maandamano international. Kitu isiwahi kudanganya. We are not doing that. Eh? So kila mtu angangane na candidate wake. Mimi nimechagua Mahmoud. Eh? I will not die because of stress. This time around, I'm not being defeated. In fact, I'm even forgetting how victory tests. Eh? Na spare parts zote mununue Melivik auto spares pale Kirinyaga Road. Tusianze kusumbwana. Eh? Melivik ndio kuna spare parts za magari zote. Melivik ndio iko na spare parts za magari zote mzuri. Rubbish.